So these are the kind of things you may have to struggle now because when you're trying to make a name for yourself, well, there's this person when you're naked because he has a name and he needs to protect it. Yeah. Oi, mambo vipi sasa inakuaje? Kama kawa ni Tiki Taka Show, maskana ambao wanakupa serikali, kutoka na sport ambao unakubali. Wale wanafanya vizuri sasa hivi, wale walifanya vizuri jana. Na wale wanapambana leo kwamba kesho wanataka kuwa mahali, au sio? Mimi naitwa Mike Mzeia, director wangu anaitwa Jemo na Cedric. Na hii ni Tiki Taka Show. Au vipi? Big up sana kwa wale ambao una subscribe, wale ambao watupia comment, watuambia nani unataka tumlete, au sio? So usichoke kusubscribe. Na pia usichoke kutufuatilia pale Facebook, Tiki Taka Show bado, au vipi na upendo endelee kusambaa. Na leo nimechill na my guy. Huyu ni mseo wangu sana, mimi napenda kumwatch. Au vipi? Kwangu yeye ni star. Kwako sijui yeye ni nani. Lakini utasikia story yake, I hope you get inspired to enjoy show. Au vipi? My guy. Yeah. Look at that camera. Kwa majina ni Andre Kalama. Mimi ni mchezaji wa Sofapaka. Sasa niko 21 years old. Na nashukuru sana Mike Mzee ameniita kwa show yake. Nimekuwa fan for a long time. And I'm happy sasa niko kwa show. Na pia wale watu wenye ameniita kwa show pia mimi ni mafano wao. Au sio? So niko very happy akiniita leo tubonge. Au sio? Andrea. Unajua jani yako? Sijajua sana, nimejua jani yako ukiwa National Super League. But I was lucky nimefanya show na your coach. Mwenye amecoach ukiwa chini, coach Dua. Niambie jani huku chini imekuaje, ulianzia wapi? Jani yangu ya ball naweza sema pia kwangu naweza sema imekuwa long mpaka mali imefika. Obviously ndo naanza as a career, but jani imekuwa nzuri, imekuwa long, and I'm happy sana interview yetu leo tume have hapa ligi ndogo juu hapa ndo mimi nilianzia career yangu ya ball. Ulianza career kwa ligi ndogo? Nilianzia hapa kwa hiyo kiwanja yenye tu huko Mike. Kwa hivyo God alifanya mimi nikakwambia tu kama hapa. Huko unajua? Mimi sikuwa najua. Kwa hivyo umeanzia ligi ndogo? Mimi nimeanza career yangu ya ball kwa hii nyasi yenye tumesimamia sasa. Halo. Jani imekuaje na umekochiwa na coach Dua ndio kwa hivyo amekuwa. Kwa hivyo yeye amekufunza, coach Flo amekufunza kupiga pass. Coach Flo alinipata nikiwa under 13. So mimi jani yangu ya ball imeanzia hapa ligi ndogo. Kutoka kategoria wanaita Atoms ilikuwa under 6. Okay. Kwa under 6 mimi hapa ndo mimi nilianzia kari yangu ya ball. Na parents wangu wananiambia waliamua tu idea ya kunileta hapa because walikuwa wananiona mimi kwa nyumba na kick kitu yote. Okay. Kitu yote kochini mimi na kick sasa wakapata idea from a friend. Na tulikuwa tunakuja na boy mwenye who's my neighbor until today. Anaitwa Simeon Dianga. Shout out to him sana. Sasa hii apasiu football lakini tuli grow na yeye na hiyo ndo time tulianza kuja ligi ndogo tukiwa 6 years old. Mkiwa na yeye mkicheza nice. My parents wako na watu aina gani? Cuz umesema wao walikuwa wanakuleta hapa. What can you say about them? Parents wangu naweza sema kwa jani yangu ya ball ndo amekuwa the two most crucial people because I ndo waliona hii interest, waliona hii talent. So my dad ni bishop. Wewe mtoto wa mchungaji? Mimi mtoto wa mchungaji. Hello. My dad ni bishop wa church. Then mother ni administrator, alikuwa administrator kwa shule Jonathan Glog Academy for many years. But now she's retired. Wewe ndio first born ama last born? Mimi ni third born. Mimi ni third born kwa familia wote wanne. Niko na sisi wawili wakubwa na sisi mmoja mdogo. You are the only son. Yeah, I'm the only son. Nice. Una enjoy mbaya. Unapigwa favors zingine hatari. Mimi sema I wouldn't have it any other way. Singependa ikuwe any other way. Hivyo na masizi hivyo. Okay. So nikiangalia nimeona jani yako. Naona after umetoka ligi ndogo uka travel ukaenda UK kwa sababu the first time
ulinishtua online. Do you remember the message you wrote to me? Was it a reply to one of your Tiki Taka shows? Not really. What was it? Ilikuwa, hi Mike, this is Kalama. Naomba, kama neza get video zangu za game. Siku around. Unakumbuka? So the number was like, hey, hii namba ni hawapi. Hata juzi, na director wangu Jemo, nikamuliza, na hii namba ya Kalama, hii ni hawapi. Wajua tuli hafu Google. Nifika Google nikona, ulikuwa UK. Kwa hivu, umeishi UK ama ni line tuli nua ya UK? Nimeishi huko miaka mbili. Okay. Yeah, so, nikapata pia namba ya huko, na ndo nikaregister na ya WhatsApp. So ever since, sijai change, but I have a Kenyan line, yeah. Okay. But bado ni maintain. UK ulienda kufanya nini? UK nilienda shughuli ya ball. Okay. UK nilienda shughuli ya ball. Nilikuwa high school. Niko high school from 1 and 2 nini, but nikapata hapa. Hapo ulikuwa shule gani? Nilikuwa Light Academy. Oh, Light Academy? Light Academy Kare. Nilikuwa Light Academy from 1 na 2, alafu from 3 ndo nikapata opportunity ya kwenda UK. So the first opportunity ya kwenda UK, haikuwa the Rangers Academy, because that's a very big team. Yeah, Rangers. But my first opportunity, haikuwa kwenda Rangers Academy. My first opportunity ilikuwa team fulani inaitwa Dani Pace FC, ilikuwa semi-pro team. So ule mtu mwenye alipata hiyo opportunity, naweza sema alikuwa sponsor wangu. Alikuwa someone who has a friend who owns the academy. Okay. Yeah. So mimi, my mom, this was my mom's boss. The person who had a friend in the UK. This was my mom's boss. So my mom kila siku alikuwa anamshautia tu akimwambia kuna kijana mwenye anachezanga ball, kijana anacheza ball. And this, my mom's boss alikuwa the founder of ile shule nilikuwa primary. So alikuwa anajua tu mimi mchezaji. Okay. Mimi mchezaji, because sports day walikuwa wanakuja kutoka ngambo, wanakuja wanaona sports day ni wazungu. Okay, okay. Walikuwa wanakuja wanaona sports day, wanaona mimi kwanza kulikuwa na competition fulani ya kupepeta. Competition fulani ya kupepeta. Boli kupepeta tu ya kawaida, lakini mimi kwangu ilikuwa ni kawaida, lakini kwa watu haikuwa ni kawaida. Sports day hiyo ndio ilikuwa one of the main events yenye watu wanataka kuona nani anaweza juggle ball for the longest. Okay. So mimi kutokea class 4, class 5, class 6 mimi nilikuwa napepeta na shinda paka wale watu wa class 8. So obviously ilikuwa tu inaonekana hapo pale kuna something. Yeah, yeah. So that lady, she knew niko na something. So the whole time my mama anamwambia. So finally akakuja akasema, mimi na rafiki yangu ako na academy ndogo hapa. Yeye ndo anaelewa mambo ya mpira, mimi sielewi mambo ya ball. I'm willing to sponsor you uje akujaribu, if it doesn't work out. Naweza sema nilijaribu, and I'm happy to do you a favor because your mom has been working for me for so long. Okay. So hiyo ndo opportunity nilipata through my mom working there. Na nikapata hiyo opportunity kwenda hiyo academy ndogo huko Scotland. Okay. So what made you come back? Unajua kuna sio nasemanga nikipata ngatu form ya kwenda majua lai. Yeah. Mimi siwezi rudi. Mimi siwezi rudi kabisa. Yeah. What made you come back? For me, up to today, I really believe it was due to COVID-19. Okay. Because corona ilikuja, ika affect program yenye ilikuwa imeanza, because nilikuwa in the Rangers Academy for about 7 months. Walikuwa amenikeep in that because I had not turned 18 yet. Okay. I had not turned 18, and before 18, yo, hawezi fanya hii biashara na wewe. Sure. So I had not turned 18, and they had kept me for a good period of time with the hope that when I turn 18, siwezi sema kuna guarantee wangeni sign, but there was a chance that wangefanya something na mimi, kama ni either kunisign ama kunipeleka mahali until niko of age, because ile ni team kubwa. Sure. So for them to keep it for so long, kuna plan yenye ilikuwa in place, unaelewa? Yeah. So COVID-19 came na yeye kakatiza mazoezi, sasa mko indoors, kuna lockdown, wanatumia tu mazoezi online. Then by the time hizi ma lockdowns inafunguliwa pia, the football world moves really fast, Mike. As I was saying earlier, football world moves really fast. So the moment yako, mambo yako inaanza kuwa a bit difficult, ndio mtu mwingine chance yake inakuwa. And then the fact that mimi pia visa yangu pia ilikuwa inaenda ikiisha. Okay. So all these things ikakuwa difficult for things to happen. It happened to that, I had to come back to Kenya. Okay. Yeah. Kenya ukaanzia wapi sasa?
Hey, Mkenya season yangu ya kwanza nimecheza kwa ligi hapa Kenya, nimecheza Div 1 na ligi ndogo. Okay. Yeah, because nikirudi all I knew in Kenya was ligi ndogo. Oh, sikuwa najua anything else, nilikuwa najua ligi ndogo, nilikuwa najua the boss wa ligi ndogo, Mr. Amimo, whom I respect so much. That's all I knew in Kenya. Okay. So yeah, nilimuuliza wapi nitaanzia na yetu, akanieleza ni hapa tu utaanzia, sasa utaanzia wapi? Okay. Eh. Hey. So karudi ligi ndogo. So nikarudi ligi ndogo. Ligindogo ulipiga season moja ama season mbili? Nilipiga season moja. After kurudi kutoka UK nilipiga season moja. The next season, yeah. Black Star. The next season, nikapiga Black Star. Na Ligindogo nilipiga Div 1 na Black Stars nilipiga NSL. Eh, hey, NSL, yeah. But before joining Black Stars, iyo season before I joined Black Stars nilikuwa pre-season na Sofapaka. Okay. Yeah. Then what happened? Yeah, I was coming there. Yeah. Kwa sababu, nasikia before signed Black Stars, ilikuwa signed Sofapaka. Yeah. Yeah. What happened? Nilitraina Sofapaka during their pre-season because their then coach David Ouma. Aliniona kwa my last tournament nilicheza na ligi ndogo ilikuwa East African tournament flani hapa kushule flani East African tournament. Yeah, nakumbuka. Lenana school. Yeah, so hiyo siku ilikuwa East African tournament ilikuwa I think under 19 ama under 20. Na hiyo ndio ilikuwa tournament yangu ya mwisho na ligi nimeenda kucheza hiyo tona. Alafu Amimo alikuwa huko, coach David alikuwa huko. Coincidence tu mimi hata sikuwa najua. So kwa hiyo tournament ndo tunacheza coach David akaniona. Coach David akaniona akaniita. After tournament akaniambia akanisalimia. Mimi hapo to be honest sikuwa namjua. Okay. Sikuwa namjua, nilikuwa tu namuona amekaa na makoach. So you can feel ni mtu. Mtu anaweza kusaidia one day but I didn't know how. So yeah, ndo akaniambia yeye ndio head coach wa Sofapaka. Na akaniuliza kwanza kama anajua mali isili hai iko. Akuniuliza niende zoezi. Yale niuliza kama anajua mali isili hai iko. Kawambia sijui. Kawambia mi sijui isili hai. Akashtuka sana, hai niaje ujui isili hai. Akaniambia ujui isili hai utaijua kesho. Kesho masaa fulani na kutake isili hai ilikuwa the following day asubuhi. Okay. Yeah, ilikuwa the following day asubuhi. So hiyo ilikuwa pre-season sasa. How did you make it to isili hai na wewe ujui isili hai? Hapo sasa ilikuwa kizungumkuti. Sasa ilikuwa sasa nipige masimu nani ataniambia. Okay. Maja kuchukua gari tao nini. Yeah, so nikapata mtu wa kunisaidia akaniambia hey, ukienda hivi panda gari hapa. Na hiyo school ilitoka home mapema mike. Oh definitely. Kutubu usema. Ukienda place ujui lazima urauke. Ndo upotee mbele wapata rada uko on time. Nitoka home mapema sana. Kwa home mapema nikaweza kufika Isili na hapo ni mazoezi ya Sofapaka. Okay. Yeah, so nikatrain hiyo pre-season. Nilikuwa confident to sign but not so confident because mimi nilikuwa pre-season nimetrain maybe 4-5 weeks na kuna players who obviously most senior players wanatrain for 1 week, unaona wamepewa kandarasi, wameanveiliwa. So that kind of gives you the idea, hapa kunaendaje? Hakuna guarantee that nimetrain 4 weeks na nitasign but kuna mtu amekuja 1 week. So hapo ndo nilikaanza kuelewa mambo ya ball because if you have a bigger name unaweza kuja tu na sign because of what you've done. And it's fair because ni kazi yako nzuri. Yeah, kweli. Yeah, so mimi kama kijana nilikuwa nangoja mpaka time sasa window inakaribia kufunga wanieleze whether they will sign me whether they won't sign me. So unfortunately wakaniambia hawata ni sign and coach David thought it's of importance that nikuwe na experience ya NSL. Yeah, I thought it's important nikuwe na experience ya NSL. Ilikuwa heartbreaking but mimi naweza kuambia tangu nitoke UK na nianza kucheza ball ligi ndogo hiyo season ya Div 1 mimi nilikuwa na goal ya kucheza Kenya Premier League as fast as I can. Okay. So mimi ukiniambia anything ndasikiza. Okay. Ukiniambia tu anything ndasikiza. Yeah. Because najua goal yangu ni kucheza hii Kenya Premier League. Okay. Because with Kenya Premier League nilikuwa always na the belief that hiyo ndio itanifungulia more and more opportunities. Yeah. So hivyo ndo nikapata opportunity ya kuenda Kibera Black Stars because at the time Kibera Black Stars kulikuwa na coach Evans. And coach Evans was a coach who was a ligi ndogo coach. He's a former ligi ndogo coach. So he's one of the coaches who nurtured me nikiwa under 11 and under 13. So through Sofapaka walikuwa able kuongea pia na management ya Black Stars in the way that
either nitakuwa nao for 6 months and then mid-season watani assess wani kama watani sign ama after a full season. Okay. Yeah, so ikakuwa hivyo, nika sign Black Stars and during the middle of the season, Sofapaka was still interested, but ikakuwa difficult to move because your time, you kama unakumbuka na Black Stars, tulikuwa also on a very good run. Yeah, sure. Yeah, your time tulikuwa top two for the whole of first leg, tulikuwa na very good feeling that tunaweza panda. So everything about Black Stars was very good. Yeah, sure. So ikakuwa difficult kutoka. Unajua pia mali vitu pia ni poa. Feeling ya kutoka pia si rahisi. Yeah, hiyo ni ukweli. Si rahisi. Yeah, on my part, on the part of management, so si kutoka. Yeah, but at the end of the season, bado ile interest ilikuwa. Yeah, nando, ndo sasa nimejipata Sofapaka. Ndosa wakakuja wakakuchukua. Wakakuja wakani invite for pre-season. Uh-huh. But this time, at least, nilikuwa na invite your pre-season nikijua. Chances are high that I will sign. Si kama ile round ya kwanza, nikikuja tu mazoezi. Wakijaribu kuniona, Hey, nilikuwa nakuja hii time, nikijua. Chances are high to sign because kuna games of Black Stars. The assistant coach at the time was Sofapaka coach Polo Guy. Alikuwa anakuja kuona magame. Oh yeah, sure. So I was confident that this time nikienda huko nitasign. Sio kwa maisha mazoezi zingine. Kuna kanga hivi unasema eh ndio mimi nifike pale lazima mtu wa daddy. So ajama subscribe jo. Andre, wewe ni offensive. Yeah. Wewe ni offensive na nimefanya interview. Wewe una, una wewe ni fan wa Tiki Taka? Yeah, mimi ni big fan sana wa Tiki Taka. Umesema wewe ni big fan wa Tiki Taka. Yeah. Nimefanya interview na Paul Were. Yeah. The sensational. Yeah. Paul Were. Yeah. Then offensive guy. Yeah. Uli watch? Yeah, nimewatch your interview. Nimewatch kikamilifu. Kikamilifu. That's one of the best wingers hapa Kenya. Yeah, so nimewatch your interview kikamilifu. Nini haikukubamba kwa hiyo interview? Mike kuna kitu moja Paul Were alisema yenye ilistick sana na mimi. Na naweza sema hiyo interview pia ilikuja time point in the season ya season imebaki almost 1 month ish. Ilikuwa interview pia poa kulingana zile mtu alisema. Kunipea kind of encouragement ka moral ka challenge ya kumaliza season. So hiyo siku Paul Were ulimuuliza swali mzuri about offensive players here in the Kenyan Premier League. Ulimuuliza kama hapa in the Kenyan Premier League kuna offensive mwenye ameona mwenye anadhani anaweza kuwa maybe amemzidia ama maybe anamkumbusha yeye. This kind of thing. Ndio swali Paul Were vile alijibu mimi kusema kweli mimi sana ilifanya ni think sana. Ilifanya ni think sana juu Paul Were alikwambia confidently that hakuna. There's no offensive player mwenye yeye ameona kwa ligi. Mwenye anaweza sema ni mdeli ati ile mdeli kama time yake. Alafu unajua aliongeza nini kaniuma zaidi? Ati time yake ni offensive alikuwa deadly. Hiyo kitu niliangalia ilini challenge sana nikajiambia basi kuna kitu lazima bado niendelee kuongeza. Juu ina maana jani notice juu mimi I really believe in myself in terms of one-on-one ability ku take men on. I really believe in myself. So kama mtu kama Paul Were hajaona kumaanisha bado lazima tena niendelee. Bado uduki. Ni duki tu kabla season iishe pia. Yenye maybe akiona atasema au kijana akona something. Did you watch him play? Yeah. Ushaona Paul Were akicheza? Sikumuona live. Hata kwa TV? Sikumuona live sensational. Okay. Sensational ni grow nikisikia sensational. Okay. Umemsikia? Nilisikia sana. Nilikuwa around nikiwa mdogo mzee alikuwa ananipeleka kwa na magame. So nilikuwa najua couple of Kenyan players by name. Okay. Na Sofapaka pia niliona live nikiwa mchanga games za teams kadha Premier League. Okay. But Paul Were sina memory nikimuona live a. Lakini jina yenyewe Paul Were sensational. Hiyo ninayo na niona clip zake sana YouTube. Okay. Yeah, na this season pia Madare. Umemuona game kumuona live. So umemuona live. Yeah, this season. Umeona ki unajua udu. Hivyo anawachukua. Ni confident sana. Sana. Anajitambua. Wewe unajitambua? Mimi najitambua Mike. Najitambua mimi pia najitambua. Nice. Kuna kitu ime happen kwa hii ligi. Yeah. Ukiwa Sofapaka. Yeah. Mimi pia nakutambua sana. But kwa ligi umekuwa wanasemanga the stone that the builder refused. Unajua? Hujapata playing time. Yeah. Unaelewa? Yeah. That's me. I don't know about you. Yeah. But what do you think about this season? Hujakuwa hujapata games sana. Yeah.
Swali nzuri, swali nzuri Mike, because these are the kind of things nimepata chance ya ku think about a lot of season. Yeah. So mimi naweza sema hii league naweza split in two, kuna first leg na second leg. So first leg in the league was when there was so many experienced players kwa team. Okay. So many experienced players because so many big players were signed nini. So your first leg naweza sema for me niliingia kwa kikosi match week 4. Game week 4 out of first leg maybe 15 games. Niliingia kikosi game week 4 and for the whole of first leg I was always in the squad as a sub, as a sub, as a sub. The last two games of first leg nikaanza. Yeah, but naweza sema early stages it's just the fact that mimi ilikuwa season yangu ya kwanza. Okay. I think it's just the fact that ilikuwa season yangu ya kwanza. Alafu ujue nikisign Sofapaka when I was signed by coach Devi. Si coach Devi alianza league na sisi. Walileta coach Mburundi. Walileta coach Mburundi. Alikuwa Mburundi. Ilikuwa Mburundi. Coach Mburundi, coach Francis Aringingo. Walileta coach Mburundi. So already coach Mburundi akija huyu ajue anything about you. Yeah, and sure. He came 2 weeks to the league starting. Yeah, sure. And unfortunately pre-season nilianza na a hamstring strain. Okay. So hiyo pre-season tournament hata akija sikuwa fit. Okay. Unaona? Yeah. Sikuwa fit. So Edgewa for the first one game, two games a league, sikuwa fit. Even for selection, sikuwa fit. Okay. Sikuwa fit. Because huyu coach Mburundi, the first session yenye alikuwa, I think the first one ilikuwa, but I think hiyo wiki ya kwanza tu, ndio nilikuwa na issue na hamstring yangu. Okay. Nikakuwa, sasa, I need 2 weeks bila mazoezi. Nini. Unajua hiyo time ya pre-season pia si time poa ya kumiss. Yeah, because it means the first few games, auta kuwa at your best. Yeah. Yeah, so naweza sema really affect how the league started. Yeah, but by the time game week number 3 ilikuwa inafika number 4, nilikuwa already na make too much noise. Mimi sema na make too much noise kwa mazoezi. Okay. Nilikuwa na make too much noise kwa mazoezi because ilikuwa ile design ya mazoezi inaendelea, hiyo league imeanza. Mi bado naikuwa nje because akona already picture yake ya starting 11 ya subs because of obviously injury problems. Because alikuwa first phase of the session, everyone trained. Okay. But towards the end, obviously ana plan ya weekend. Oh, yeah. Yeah, so tulikuwa na a couple of 4-5 boys wenye pia walikuwa in similar scenario wenye wako kwa picture ya coach. Na mi mine nasema ilikuwa due to hiyo injury na bado ndo season yangu ya kwanza. Yeah, so mimi nilikuwa naambia coach kabla zoezi ishe. Nenda hapo hata na uo mkaribu na yeye namwambia coach mimi endgame nataka nicheze. Okay. Yeah, na alikuwa interesting because kuna days zenye the first day nakumka namwambia yeye coach nataka niingie. Aka reply ni kama mwenye amestuka. Akisema unataka kuingia, nikamwambia coach mimi nataka niingie. So day ya kwanza nakumbuka vizuri sana akinieleza session inakaribia kuisha. So utapata chance but kesho. Okay. So kesho yake hivyo endgame inaendelea mimi na nao mkando yake. Wale ma 4-5 players wenye wako kwa picha ya coach wako huko maybe wana pass ball. Washakubali. Oh yeah. Being down hiyo order ya coach washakubali mentally. Oh yeah. Bado nilikuwa naenda na huo mkaribu na huyo coach mimi namwambia coach mimi nataka hata kama dakika 5 dakika mimi nataka. Oh yeah. Na hivyo ndo akaanza kunipea na niingiza hizo dakika 10 si watu wametrain. Mimi nakuja naingia na nachukua ball watu washatrain si wamenini wamechoka. Nachukua ball na wapanguza na nafunga. Okay. So kwa mazoezi each and every day hata kama game week 3 siko kwa kikosi nilikuwa already na make so much noise kwa mazoezi. Okay. Because nilikuwa na hiyo mentality I must play because if I don't play but tunafanya nini Mike? So naelewa. Sure. Basi nafanya nini kwa hii team? Yeah. Naona ile quality kwa hapo ndio kuna some players wamenishindi experience but ability na strength yenye najua niko nayo hakuna mwenye ako nayo. Sure. Yeah, so nilikuwa persistent sana kutafuta hiyo game time. Ndio finally akanipa game number 4-5 kwa ligi basi Nairobi City Stars. Oh yeah. Na came on as a sub. Na nikikamona as a sub, the same coach mwenye the first 3 games siko kwa hesabu yake ilikuwa half time hiyo versus City Stars tuna lose 1-0. Pale annex watu wameenda pale chini ku change. Wameenda pale chini ku change akaniambia mimi na boy mwingine twende tu home. Nikaenda tulikuwa na ham. Ham pia hiyo game kama alikuwa anaingia. Akaniambia niende ni home. So huko juu akafanya team toka kuja huko juu akanishika hivi kwa mabega yangu akaniambia Kalama. Mimi nakuitisha kitu moja. Zile vitu umekuwa ukifanya kwa mazoezi, nifanyie. Wewe kwa confident. Okay. Wewe kwa confident. Wewe amua. You don't have to pass the ball to your players. Wewe amua vile utacheza hii game, mimi nakutrust. Okay. And for me as a player, hiyo ndo ilikuwa gold kwa masikio yangu. Nikisikia hiyo achiche na kuwa excited because huyu ni mtu mwenye anaitisha tu ile kitu amekuwa akiona Monday to Friday. Yeah. Aitishi kitu kingine. Yeah. Hiyo kitu amekuwa akiona Monday to Friday ndo anaitisha. Na hiyo game ndo nikaingia ile kwa debut yangu na niliingia na nikapiga bao. No. Unfortunately for that coach, ilikuwa game yake ya mwisho.
Oh. So hiyo versus City Stars nilifunga kume game 1-1. Dakika tena kidogo tukafungwa tukalose 2-1. Okay. So you coach in the first 5 games alikuwa maybe na draw 2 na 3 losses na hivyo ndio job yake ikaisha Sofapaka. Okay. Unaelewa? Oh, yeah. So hivyo ndio hiyo coach akatoka. Sasa ule coach mwenye sasa ni kama ulikuwa umeanza sasa na yeye sasa vizuri ameanza kukutambua ameenda. Oh yeah. Ah. Penal tena coach mwingine akaletwa. So it's been that kind of season where zile vitu predict zinatokea, vitu predict zinatokea. You have to deal with experienced players, you know, na? Mm-hmm. Experienced players wenye hata kido they earning even maybe double yenye una earn. So hapo lazima wacheze president Romeo. So unajua that na ni kweli wana talent. Wana talent wamesainiwa from big teams. Yeah. So these are the kind of things you may have to struggle nayo because when you're trying to make a name for yourself. Well, there's this person mwenye anaekwa because he has a name and he needs to protect it. Yeah, no, no. Yeah. So mwenye, mtu mwenye anaekwa hapo kuprotect jina yake, so it's hard for wewe kupewa hiyo chance, unaona? Kupewa hiyo chance. Hiyo nataka, mimi sema nataka coach, a coach with balls. Yeah, sure. Yeah, inataka coach mwenye, ako willing kusema huki jana mimi namtrust, na nampea game. Sure. Yeah, sure. So naweza sema for first leg, si ku get a lot of that. Then second leg tena we had to get a new coach tena. So mi season imeisha na kumekuwa na 4 different coaches. Yeah, sure. So your transition between coaches naweza sema pia ni tough. Mm-hmm. Tough, imekuwa tough for me to get a good run of games. Mm-hmm. Yeah, but towards the end of the season naweza sema imeisha vizuri mike. So najua nashukuru sana. Why nimesema you are the stone that the builder refused. Yeah. Cause mimi nasema mbeba Sofapaka at the end. Yeah. Kwa sababu kwa playoffs, yeah. Kwa hizi playoff mbili zimecheza juzi na Naivas. Yeah. Nilikuwa very much excited about you. Yeah. It was nice watching you. Yeah. First leg, how did you feel about first leg kwanza wewe? Mm-hmm. And what you did? Because when you create assist, yeah. When you create assist ya kuleta bao, yeah. Na return leg, yeah. When do ukafunga bao ya ushindi. Yeah. How has it been? What do you feel, Aje? You are feeling poor because what you see there is a result of, first of all, so much prayer, so much hard work during the season. Mchungaji pia kidogo mkono na haeta. Ndo hivu. Sure. Yeah, sana sana mchungaji. Wanasema talent pia maombi pia kidogo tunaeka. Ndo hivu, ni kweli. Yeah, because it's a result of so much hard work nimeka all throughout the season. Mm-hmm. Yeah, so it made me very happy kuwa in that position ya ku able to help team back kwa Premier League. Nice. Now, this question. What did the technical bench feel about you? Unaona nini wali feel nini after easy game mbili? By the look of their eyes, what nini wali notice from the bench? From the bench, nilipata a very good feeling. Nilipata a very good feeling, sita kudanganya. But also remember that going into the playoffs, we had a different head coach than for second leg of the league. Zico, had Zico. Yeah, Coach Zico went. Akwana was there, yeah. He went, yeah. Zico came in, yeah. He left, yeah. Akwana came back. Yeah. So Akwana ndo mlikuwa naye kwa playoffs. Yeah. Uh-huh. So okay, maybe kama ingekuwa maybe Coach Zico during the playoffs and I do this, maybe ningekuwa na that feeling that maybe coach ana feel maybe angenipea more game time, unaona, that kind of thing. Uh-huh. But the fact that it's again a new coach ndo alinipea opportunity during the playoff, unaona? Uh-huh. Naweza sema nilikuwa very thankful after game nili had coach. Uh-huh. Nikamshukuru sana kwa hiyo opportunity. Uh-huh. Na pia one thing that was very positive is that wamenionyesha that going forward, mm-hmm. I'll be a key part of what's going on going to next season. Mm-hmm. Yeah, from the technical bench to the office, okay. Wamenionyesha that I'll be a key part going forward. And for any player, this is good to hear. Okay, yeah. Okay. Nice. Where mwenye would feel VIP? Mimi mwenyewe nilifeel poa. Kwa wangu ulikuwa the king. Mimi mwenyewe naweza sema nilifeel poa sana. Uh-huh. Nilifeel poa sana. Na I hope Paul Were pia alionio clip. Mwambie. Paul Were pia alionio clip. Maybe anaweza. Wasema yeye ana kuinspire, yeye ana kuinspire sana. Ni kweli sana, ni inspire sana. Da make sure. Yo director. Tumekisho tumetumia Polwere clip ya Kalama. Ati saona tri sampe flow wake. Kuna kijana alimchallenge. Au sio? Yeah. Kalama. Yeah. Kuna story, ushakuwa national team under 20. Yeah.
Mm, nasikia pia kuna story iliwahi tokea ukaambia ukauliza coach ni aje mbona unichezeshi nini? Mike story pia unajua. Mike kuna story ya ujui Mike. Ni ukweli? Ni ukweli. Nasikia unaambia coach mazee mimi nimetoka Rangers mazee. Mimi nimeshuka. Alafu nashuka unichezeshi coach vipi? If your dreams don't scare you, they are not big enough. Subscribe. True story, Mike. Hapo ilikuwa 2020. Uh-huh. Hapo ilikuwa 2020, niyo period ya nimetoka Rangers. Nimepigwa call up. Hata before ni ije, huko pia walikuwa impressed. Kulikuwa na hadi media news that nimepata call up hapa Kenya. Uh-huh. So pia mimi nikija, nimekuja na confidence fulani ya kuna kitu naenda kuofa country yangu, unajua? Because it's not a small thing to travel all the way kuja. Mhm. Game ya national team hapo head coach ilikuwa Stanley Okumbi. Mazoezi ilikuwa nzuri, nimepatana na many players at that time. Mm-hmm. Most of the players walikuwa wanacheza Kenya Premier League. Aha. Na mimi hiyo time nacheza niko UK Rangers Academy. Yeah, so tumeenda tournament, tumeenda Sekafa, tumeenda TZ. Uh-huh. TZ ilikuwa kitu ya kwanza nashukuru sana coach Stanley Okumbi. Uh-huh. Kuniita kwa final call. Hata juzi kwa game ya Naivas second leg. Uh-huh. Ya playoff alikuwa. Uh-huh. Alikuwa study. Uh-huh. Na nilimuona kwa stands na nika smile because these are the kind of people wenye wali, because at that time ilikuwa very humbling experience Mike. True. That tunaweza enda mahali. Uh-huh. Na team na nini lakini unakatukwa bench. Uh-huh. Unaona? Lakini unakatukwa bench. Uh-huh. Yeah. So hapo tuko Tanzania. Wewe tu bali lakini unakatukwa bench. So hapo tuko TZ. Uh-huh. Tournament imeanza, game ya kwanza niko kwa bench. Uh-huh. Game ya pili niko kwa bench. So there was a meeting that was called tukiwa camp. Uh-huh. Kuna meeting ilikoliwa ya players wenye walikuwa kwa bench. Uh-huh. Na technical staff because kulikuwa na kafununu inside camp that kuna some disunity. Uh-huh. That kuna some disunity, that kuna some players hawatakiani because wako kwa bench, nini. Uh-huh. Na mimi sikuwa reason ya hiyo meeting. I'm sure. Okay. Ilikuwa other players, because other players, mimi nilikuwa najinyamazia about it, maybe. Hata naongelesha tu family at home, unajua. Uh-huh. But at the camp, sikuwa yonyesha that ni negative, because I was also happy just to be in the call-up, nilikuwa happy. Oh, yeah. Sasa ni ile wameka meeting na wamepea kila mtu chance ya kuji-express. Uh-huh. Na ilikuwa coach Okumbi na assistants wake na all the people wenye tulikuwa tumepata maybe a few minutes ama tulikuwa kwa bench. Uh-huh. Yeah, so kila mtu alikuwa anaulizwa a say something. Uh-huh. So mimi kwa time yangu pia mimi nikaulizwa ni say something. So mimi nika nikaandika hilo mkono yangu na nikauliza coach coach mimi kwa nini sichezi? Uh-huh. Yeah, na nilikuwa muopen na nikajiexpress tu nikamuuliza coach mimi kwa nini sichezi, mimi na believe. Pia mimi niko na something to offer in that tusaidia kwa hizi games zenye zina come up kwa tournament ya Sekafa. Yeah. Ni kweli hiyo story. Huko ukusema coach mimi natoka UK bana. Nimeshuka hapo na nika kitu na nika kitu yake. Haiko hivyo. Ivan ulipata story. Mimi bado Kalama natoka UK akaambia coach bana coach. Umeita kudu? Unataka nikae kiti? Acha hizo bana. Ukamshow. Mimi kama unanijua, watu wananijua very closely. Wanajua ndio kwa maana ilishika kwa sababu wewe unajua uongei sana. Wewe you laugh a lot. Uh-huh. You don't talk, unapenda kwa place yenye usona kuna vibe unacheka. Uh-huh. Unaona? So ndio kwa maana nasema nilikuwa na nikisikia story alikalamu amwambia nilikuwa naona Blaster Diara alikuwa anapenda kukubuli sana. Uh-huh. Mkiwa nini na kina Lubuli ndio alikuwa mtoini pale. So I used to see wewe unapenda tu kwa place yenye utatulia ucheke. So nilishindwa ilikuaje ukaambia coach mimi ndo nimeshuka mazee. Mbona nikakiti? Yes, ya kiri. Because your time pia, mtu alikuwa in the same position na mimi. Uh-huh. Yo, the left wing position. Uh-huh. You believe you're the strongest position yangu. Uh-huh. Ilikuwa ni Wanyama. Uh-huh. Wanyama mwenye ako Gor Mahia sahi. Uh-huh. Very good winger. So yeye pia kwa tournament, pia alikuwa na tournament brilliant. Okay. Unaona? Uh-huh. So kwa nje pia unauliza mwenye ako pia na do job poa. Yeah. So sikuwa na negative feeling ati ile design ataka haiko anything ya rombaya. Ni ile tu ameni ask ni J-Express. Oh yeah, na ukasema. Na mimi nika J-Express na feel pia mimi nafaa kucheza. Uh-huh. Na ndo akanieleza, you know, alinijibu. Uh-huh. Because kitu ya kwanza alikuwa surprise. Uh-huh.
that one of the youngest players kwa company is when ulikuwa mtu huyu, when ulikuwa the youngest? Mimi nilikuwa one of the youngest. Okay, yeah, okay. One of the youngest. Yeah, alikuwa surprised na akacheka kwanza but akanijibu that many of the players pia wanacheza KPL. So that's a reason why because mi bado nacheza academy football. So hiyo nalinijibu. Okay. Na mimi pia nikatulia tu because pia hiyo kwenda pia call up ilikuwa ni plus kwangu. Yeah, hiyo cup. Yeah, and every player anatamani hata mimi bado natamani tena more and more opportunities. No, yeah. Yeah. Na coach Stanley Okumbi ni mtu mpaka wa leo. Sita imsawa, hata kama hakunipia game. Sita imsawa, hata nikimuona tu ulicheza friendly na Rainbow during the season na Sofapaka, nikimuona, nilimsalimia and I was so happy to see him. Nikamsalimia, pia ananikumbuka. Sijui kama anakumbuka hiyo incident, sijui. Sijui kama anakumbuka hiyo incident, maybe not, but ananikumbuka. Hata ile siku ya playoff alikuwa. Sijui kama aliona kitu poa tu kupata chance ya kuongea because after game celebrations ilikuwa mob. Oh yeah. But he's the kind of guy who naweza kuwa happy sana wakikuwebo to recognize talent yangu ya. Okay, nice. Kalama, tukimalizia. You being, we kama kuwa player Kenya, na umecheza UK. Are you proud to be a Kenyan? In terms of your talent? Yeah, I'm proud to be a Kenyan, Miki. Na enjoy, una feel hapa talent itatoka. Yeah, niko positive that in the next coming years, nitakuwa something big na nitasaidia pia country. Nice. So tukimaliza, ebu ongea na mchungaji. Nini ushaitamani kuambia mchungaji na hujai mwambia? Message to my father. Message to my father. Message to your daddy. Na your mom, kwa umesema walikuwa naona ukipiga piga vitu kwa keja, wakasema bwana tupeleke huyu mtu huyu hapa. Mimi naweza sema tu asante sana for my parents for kunisaidia kunacha talent yangu because who knows maybe kama singekuja ligi maybe singe tap into that talent because ligi ilinisaidia sana because nikijipata sana watu wa shule talent wise niko superior because mimi kila weekend niko kwa academy. So ndo alinisaidia sana hizo early years. So nashukuru sana na naweza penda kuambia waendelee tu kuwa patient na mimi. That will make very happy na mambo ya football. Nice. Kuna maparo hataki kudu kitu kaa hiyo yenye maparo wako alikufanyia. What do you think about them? Na ni unaweza waambia kuna wale maparo wanaamini mtoto ni asome aende shule, asome. Naweza sema at the end of the day kila parent akona right over the future of their children na kuna the right ku advise. But what I also think, I think kuna room for listening. Okay. Kuna room for listening na kuangalia which path is their career taking. Na kuona really whether there's positive things that can come from their career. Yeah, because pia mimi leo umeninvite hapa ligi ndogo nimepatana na a few parents. Patana na a few parents na nasikia pia wao pia kuwa na hizo worries za maybe football maybe nini but hata nimeeleza that I think it's important kukuwa na hiyo room ya kusikia na kuona path ya mtu hivi ile inakaa because sometimes there's clear path zenye unaweza ona kijana anakaa ni kama atakuwa nyota kulingana na the people wenye are in his life the coaches what they're saying about him ile interesting anapata kutoka hapa na pale. Yeah, me that's what I can say that there's always room ya ku listen to the child's desire. Okay, that's nice. Talk to your youngins, vijana wenzako, kwenye your age group, kwenye kidogo wanaona hii ball kidogo inatuonyesha giza nini vitu haziendi poa nini kuna challenges pia umepitia. Through your challenges, what can you tell mafutbolers wengine wenzako? What I can say to maybe someone mwenye na feel mali that football I only fruits of football at the moment. All I want to say is anything in this life that you put your mind to ikona difficulty yake. Anything yenye una try ku achieve more kama hata ni football kama ni outside the pitch kama ni bees kama ni anything uko na challenges zake. So me I'd say kama ni football especially because it's driven by passion yenye ko deep inside you. It's important to listen to your passion. To listen to your passion because that okay na kwa anything else uko na challenges zake. Yeah, so yeah, that's my advice that kila mtu anafaa kuwa na hiyo
all these players wanafakuwa na hiyo heart ya unasikiza hiyo passion yako hiyo kitu yenye nakwambia kila siku that you need to keep going. That's the sound yenye unafaiku allow ikuwe loudest in your head. Uh-huh. Yeah, yeah. Unajua kuna kitu moja my take home na wewe nime like the fact that ukiwa Sofapaka ndio uko kwa plans za coach but uli force your way to the plans of the coach. That's once na being a player naweza kuambia ni courage. Kuna watu wanaogopanga wanasema hey nikiambia hivi coach labda atanidharau na hata ataka kunisikia. But the fact that ulikuwa unaenda unaambia coach mazee na feel I need to play. Na it turn out positive. Na the second one ni ulikuwa comfortable kwa team ukaambia coach mazee I feel I need to play. Na ulikuwa mtoi. Yeah. I need to play. Yeah. Na that says that Zambia kijana pale jiamini. Mm. Na ukijiamini bonga. Yeah. Speak out yeah. Bonga. Na hiyo kitu imenibamba sana. Imenibamba sana kwa sababu siwezi kuenjoy kwa ball mimi nishaika bench mpaka nikaanza kuomba mwenye anacheza hapo shoni yangu aumie. Na labda mapleo wengi hawajaisema. Lakini mimi shy wish umsea umie kwa sababu mbona umechoma mahindi mbaya. Na unajua wakati shoka ikianza sisi ikianza kukatwa ni starts. Umeelewa? Wewe umetusaidia aje? Ni kweli. Kujaza namba tu unakaa kiti. So yeah that nimependa na sikuchukua nayo confidence ya kwenda kuuliza coach ni aje mbona nika kiti hapa kwa naona labda ataniona vi different na kitu kama hiyo. But I think nime insist na hiyo kwa sababu niona player kama unajiamini. Usiogope kuambia coach nionjeshe nipe hata dakika 5 uone kitu naweza fanya. Unajua ni kitu moja important sana my guy. Thanks sana Joe. Nashukuru sana Miki. Nashukuru sana wewe ni mtu wangu sana napenda nikikuona na fry niliona kwa playoff nilifurahi sana. I think nilikutenga kwambia hey my guy that was so nice. Nashukuru napenda sana keep doing it. Thank you. Tuendelee kusonga au vipi? Asante sana Miki. Sitashtuka next season. Na wachi show naona uko level lingine kwa sababu kwa vitu umeongea hizo confessions zako za you want to see yourself in the next level. I'll be so happy. I'll see thanks, you. Kwa azijo. I say, pray kwa the next video, mene tuwa Mike Mzeya, tuambie nani wantaka come through, tuambie tuwa hapa kwa comment, tutafanya hivyo. I'll see you. Hata kosa na tuko happy, we unakona sisi, tuko happy unatupia ma-comment zako, au vipi, tunashukuru sana. Directors wangu wamekuwa Jemo na Cedric, nimekuwa na Andre Kalama, tuka Sofapaka, msewe ndio umefanya Sofapaka ukabaki Premier League. Ndio kuna wasee wamedu lakini ulikuja na movie flani hivi na nilipenda sana. Inakuwa ni teamwork ndio kwa football but always kuna ule the hero of the day. Chao. So kwa hii season ya kumaliza unajua mko na sanu wangu hapo Baro. So hii season umemaliza pia amputi yake but at the end of the day umefight na pia umeweka place. Au sio? Mtana jamaa. Mzee kuna time kwa boss. Ushaka hivi mzee nimekula bench sana mpaka nikawishiliaje. Mzee tu aumie ndo nicheze but all in all ndio maisha. Oya, subscribe mzee, subscribe. I'll see you.